kuna watu wanakufanyia mabaya na wakiamini kwamba mabaya yao yatakuumiza, lakini pia yatakurudisha nyuma katika maisha yako. Lakini tambua kwamba Mungu amewaleta watu kama hao ambao ni mahasidi kwenye maisha yako, ili wakusukume, wakufikishe sehemu ambayo ni sahihi, sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo ina mafanikio makubwa sana kwako. Usivunjike moyo unapoona kuna vikwazo vinajitokeza katika maisha yako, kwa sababu si kila kibaya kinachokuja kwenye maisha yako ikawa ni kibaya. Unaweza ukachukia kitu lakini ndani yake kina heri kubwa na wewe. Lakini pia unaweza ukapenda kitu ndani yake kina shari kubwa na wewe. Kwa hiyo jipange, kikubali kila ambacho kinakujia kwenye maisha yako. Jikubali kwa kila ambalo linakufika kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ndo amelipanga likufike na lina heri kubwa sana kwako wewe. Usidhani kwamba ni maumivu, mateso ama idhilali unazopatiwa. Lakini unapitishwa hapo ili ujifunze jinsi gani unaweza ukaishi na waja wa aina mbalimbali kwenye maisha yako.